kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries. Nimeandika kitabu kinachoitwa Athari za Fikira, na kinazungumzia jinsi fikira zetu zinavyofungamana na mambo mengine yote ya maisha yetu. Unajua, fikira zetu hugeuka na kuwa maneno, na maneno yetu hugeuka na kuwa mitazamo, na fikira zetu na maneno yetu hugeuka na kuwa tabia zetu. Na kwa hivyo tunahitaji sana kufahamu kwamba mahusiano yetu yote, mtazamo wetu wa maisha na uhusiano wetu na Mungu, kila kitu huanza katika fikra zetu. Watu wengi hufikiri kwamba hawawezi kufanya chochote kuhusu fikra zao, lakini huo si ukweli hata kidogo. Tunaweza kuchagua kile tunachotaka kufikiria, na tunapaswa kujifunza neno la Mungu na tujifunze kufikiria kulingana na neno la Mungu. Mara nyingi mimi huambia watu, ikiwa unataka maisha ambayo Mungu anataka uwe nayo, basi huna budi kujifunza kufikiria jinsi Mungu anavyofikiria. Basi hii inawatia moyo kwamba mnaweza kuwa na maisha ambayo Mungu anataka muwe nayo. Hiyo ni mojawapo ya sura za kitabu hiki, ni sura ya kwanza. Unaweza kuwa na maisha ambayo umekuwa ukitaka kuwa nayo. Na njia unayoweza kufanya hivyo ni kwa kubadilisha mtazamo wako wa maisha, jinsi unavyofikiria kuhusu maisha. Unajua, mara nyingi huwa tunahisi kana kwamba hatuwezi kufanya lolote kuhusu maisha na hatuwezi kufanya lolote kuhusu hali za maisha yetu. Lakini tunaweza kufanya kitu kuhusu mtazamo wetu wa maisha yetu. Kwa hivyo nataka uanze kuona mazuri yaliyo maishani mwako na nafasi ambazo Mungu amekupatia. Unajua, napenda wazo hili kuhusu kuchagua fikra zangu mwenyewe na jinsi ambavyo nikiwa na fikra ambazo nataka kuwa nazo, fikra hizo zinaweza kuathiri maisha yangu. Sijui nyinyi, lakini nafikiri mimi niko kama watu wengi, nataka kuweza kudhibiti maisha yangu kwa kiasi fulani. Sitaki kuhisi kana kwamba mimi ni muathiriwa wa chochote kinachotokea. Na hiyo inanitia moyo kwa sababu nahisi kana kwamba naweza kuchangia katika jinsi maisha yangu yatakavyokuwa ikiwa nitafikiria jinsi Mungu anavyotaka nifikirie. Basi nataka tu niwahimize leo kwamba mnaweza kuwa na fikra bora zaidi kuliko zile ambazo mmekuwa nazo, nami pia naweza kufanya hivyo. Na nataka niwahimize kwamba Biblia inasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tafsiri nyingine inasema, afikiriavyo mtu moyoni mwake ndivyo atakavyokuwa. Hiyo ni Mithali 23:7. Kwa hivyo kile ninachosema kila wakati ni kwamba mtu hufuata fikra zake. Maisha yako yatafuata fikra unazofikiria. Ukiwa na fikra nyingi zilizo hasi, basi kuna uwezekano kwamba utakuwa na maisha mabaya. Lakini ukiamini na uwe na matumaini na uwe na fikra nyingi zilizo nzuri, basi unajiweka katika nafasi ambapo mambo mazuri yanaweza kutokea kwako kuliko kama ungekuwa na fikra hasi. Kwa hivyo, chunguza fikra zako, na ikiwa zinahitaji kurekebishwa, basi anza kumuomba Mungu akusaidie na uwe na fikra bora zaidi kuliko zile umekuwa nazo. Mungu awabariki. Je, kuna mtu amegundua kwamba watu wako kila mahali? Na unaweza kuacha wakufadhaisha kabisa, au unaweza kujifunza kuwafurahia? Na kimsingi hiyo inategemea na jinsi utakavyoamua kufikiria kuhusu watu. Huwa tunakuwa na fikira nyingi kuhusu watu. Tuna fikira na maoni kuhusu watu ambao hata hatuwafahamu. Mbona umetengeneza nywele zako hivyo leo? Unafanya hivyo kwa nini? Mambo ya kipumbavu tu. Siku moja mimi na Dave tulikuwa na mjadala mkubwa kuhusu jinsi jirani yetu anavyopasa kuwekeza pesa zake, ili hali hata tujui jina lake. Hivyo ndivyo tulivyo wapumbavu. Yeye ni mwanaume ambaye hajawa na anaishi ndani ya jumba kubwa, na nilisema, unafikiri ni kwa nini mtu huyo anataka kuishi ndani ya jumba kubwa hivyo peke yake? Na Deva akasema, sijui, pengine amewekeza katika jumba hilo. Na nikasema, sidhani naweza kuwekeza pesa hizo katika jumba. Nafikiri ningezichukua. Na ghafla niligundua kwamba tuko ndani ya gari na tunampangia mtu huyo jinsi atakavyowekeza pesa zake. Na hata tulikuwa hatujawahi kumwambia habari Fred au Sam, hata tu kujua jina lake. Mko pamoja nami? Sawa. Kwa hivyo, tutakuwa na fikira kuhusu watu, na tunahitaji kujifunza kufikiria juu yao kwa njia sahihi. Je, ungependa kuwa rafiki yako wewe mwenyewe? Sijui kicheko hicho kinamaanisha nini, kana kwamba mnasema sijui kuhusu hilo.
kwa sababu namna ya urafiki wako na wengine, utaamua ni marafiki wangapi wazuri utakuwa nao maishani mwako. Amen. Kwa hivyo, fikra zetu, maneno yetu na mitazamo yetu itaathiri kwa njia nyingi uhusiano wetu na marafiki zetu. Kusema ukweli, hakuna mtu anapaswa kuwa mpweke. Ikiwa unaishi kwa upweke, pengine ni kwa sababu umeketi tu ukingoja mtu aje na awe rafiki yako. Pengine unahitaji kuenda nje na upande mbegu kidogo na baadaye utaanza kuvuna. Nitawaambia kwamba kuna lugha ambayo ni ya dunia nzima na nimejifunza kutumia lugha hiyo. Ni lugha ya kutabasamu. Sijali mtu anazungumza lugha gani. Ukimpa tabasamu, ni vigumu sana kupata mtu ambaye hata kujibu kwa kukupa tabasamu. Wakati mwingine naweza kugongana na mtu kisha nikampa tabasamu akaniangalia kana kwamba nina kichaa, lakini kusema ukweli, kumpa mtu tabasamu haikuwa tabia yangu ya kawaida. Daima huwa kuna kitu akilini mwangu, daima huwa nafikiria kitu. Na uniamini nikisema naweza kwenda nje mahali na nipuze kila mtu na kila kitu kinachoendelea, kwa sababu akili zangu daima huwa ziko China au Paris au nafikiria kitu kinachofuata nitakachofanya. Lakini nimejifunza kuchukua muda wa kutambua watu na kuwapa tabasamu, na kamwe sijapata mtu ambaye hakunipa tabasamu. Basi hiyo ni lugha ambayo unaweza kutumia kila mahali, na nafikiri ni lugha ya Mungu. Na mimi Mungu anatupa tabasamu kutoka mbinguni wakati huu. Kwa hivyo tutaanza kwa kufanya mazoezi ya sura. Tutakuza tabia. Sisemi twende nje tukiwa na sura kama za watu wa vichekesho. Unajua si lazima ufanye. Tabasamu tu kwa njia nzuri ya kuvutia ni kitu cha ajabu. Unaweza kuingia ndani ya lifti na useme, habari za asubuhi? Na kila mtu atakujibu. Kuna watu wachache ambao hawatasema chochote kukujibu. Kwa hivyo tunahitaji kuchukua hatua ya kwanza. Jamani, pengine unasema sitaki marafiki wowote, nataka kuacha peke yangu. Hapana, hutaki kuacha hivyo. Na ikiwa huo ndio mtazamo wako, basi kuna kasoro ndani yako na unahitaji kuingia humo ndani na ukirekebishe. Pengine uliumizwa mahali fulani wakati fulani na sasa hutaki kuwa na uhusiano wowote na mtu yeyote. Lakini Mungu hakutuumba tuwe hivyo. Sote tuna mahusiano, haijalishi kama tunayataka au la. Amen. Vizuri, kuna mtu mmoja anayependa mambo haya. Nimefurahia hiyo. Sasa kwanza kabisa wacha niseme hivi. Mtazamo mzuri huwavutia watu kwako. Mtazamo hasi kwa kawaida hautakuletea marafiki wengi sana. Sasa sitake kuumiza hisia za mtu yeyote, lakini nataka tu niwaambie jambo hili ili mlitafakari. Si kila mtu anataka kusikia juu ya matatizo yako kila wakati. Sasa ni sawa kuwa na rafiki mzuri ambaye unaweza kumuelezea mambo yako. Lakini hupasi kumweleza. Kisha ukishamweleza mpaka achoke, unatafuta mwingine na unamweleza. Kwa hivyo, ikiwa una tabia kuzungumza kuhusu matatizo yako kila wakati, ni wakati wa kukuza tabia mpya. Na hiyo ni kutafuta kitu kizuri cha kuzungumzia. Na nitawaambia jambo hili lingine pia kwa manufaa yenu. Marafiki hawataki kukusikia ukizungumza juu yako wewe binafsi kila wakati. Sasa najua nyinyi hamfanyi hivyo. Utanunua mafundisho haya kwa ajili ya mtu mwingine ambaye unajua yuko hivyo. Leo asubuhi nilimwambia Dave, basi leo utajifunza mengi sana kuhusu jinsi ya kuwa mtu mwenye roho ya urafiki zaidi. Kama hamtaki mafundisho haya, basi nitajihubiria mwenyewe. Watu walikuwa wakiniambia, unajua nilipokutana nawe kwa mara ya kwanza, sikukupenda kabisa. Na sikujua tatizo lilikuwa lipi, ni kwamba ilikuwa vigumu kunipenda. Nilizungumza kuhusu matatizo yangu kila wakati, nilikuwa na ubinafsi na nilijifikiria mimi tu, nilitaka kuzungumza juu yangu mimi binafsi. Na daima watu watakujibu vizuri ukiwauliza kuhusu mambo yao. Niambie kuhusu maisha yako. Ukijifunza kusema hivyo, niambie kuhusu maisha yako, yamkini hutahitaji kusema kitu chochote kingine. Una watoto? Unaishi wapi? Unafanya kazi aina gani? Onyesha hamu ya kuwafahamu watu. Na hiyo ni kutoa, sio? Kutoa muda wetu kuwasikiliza watu ambao pengine hata hatuwajui kabisa. Unajua siku moja miaka mingi iliyopita nilikuwa katika ofisi ya daktari mmoja.
Daima huwa nafurahi kusema ni miaka mingi iliyopita kila napowasimulia hizi hadithi zangu mbaya. Basi hiyo ilikuwa miaka mingi mingi sana iliyopita. Na nilikuwa ndio naanza huduma. Na nilikuwa nimeketi ndani ya ofisi ya daktari huo na kulikuwa na mzee mmoja mdogo ambaye mguu wake ulikuwa umevunjika katika theluji. Alishinda kiniambia kuhusu mguu wake. Basi sikuwa nataka kusikia kuhusu mguu wake. Nilikuwa na Biblia yangu. Na nilitaka kuwa mtu wa kiroho. Sikutaka kuwa mwema kwa mzee huyo, nilitaka kuwa mtu wa kiroho. Kuna mtu ananielewa hapa? Jamani, nimesema sikutaka kuwa mwema kwa mzee huyo mdogo mwenye upweke ambaye alikuwa amevunjika mguu. Nilitaka kuketi hapo na niombe kimya kimya na nisome Biblia yangu na nifikirie jinsi ambavyo Mungu alikuwa amefurahishwa nami kwa sababu nilikuwa nasoma na kuomba ndani ya ofisi ya daktari. Jamani, kuwa mtu wa kiroho kwa njia ya kweli ni nini? Unaweza kupiga mistari katika Biblia yako nzima, lakini ikiwa wewe si mwema kwa watu, basi Biblia inasema, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua kwamba ninyi mmekuwa wanafunzi wangu. Wacha niwaambie kitu. Kila mmoja wenu yuko katika huduma. Usiketi tu na useme laiti ningekuwa katika huduma. Uko katika huduma. Kila mahali uendako, uko katika huduma. Sisi ni nini? Nuru ya ulimwengu. Na ikiwa bado hujagundua, kuna giza kubwa ulimwenguni. Kwa hivyo, kila mahali uendako, unahitaji kuacha nuru yako iangaze. Na hiyo haimaanishi unahitaji kuhubiria kila mtu unayekutana naye mfululizo wa mahubiri yenye sehemu tatu. Unaweza kuanza kwa kuwa mwema. Upendo hauna ujeuri. Hii itakuwa siku nzuri zaidi kuliko jinsi nilivyofikiria itakuwa. Haya basi. Kwa kweli sikutaka kumsikia mzee huyo. Na kwa sababu unaona upendo unahusu kutoa, si kupokea, ni kutoa. Kisha fikra hii kanijia moyoni na nadhani ilikuwa ni Mungu kwa sababu sidhani ningeweza kufikiria hivyo katikati ya yale niliyokuwa nafanya hapo. Na kilichonijia moyoni ni kwamba kama huyo angekuwa Billy Graham ameketi hapo, je, ungefurahia kuzungumza naye? Wacha niwaambie kitu, kama Billy Graham angekuwa hapo, ningemsikiliza niambie kuhusu mguu wake, hata kuhusu nywele zake na kucha zake, ningekuwa hivi. Niambie kuihusu. Kwa sababu, kama Billy Graham angezungumza nami, hiyo ingenifanya nijihisi nina umuhimu. Lakini huyo mzee mdogo hakuwa ananifanyia kitu chochote. Mungu alikuwa amenifungulia mlango wa kumfanyia mzee huyo kitu. Sisi huwa na fikra za aina gani tunapotoka nje kila siku? Tunahitaji kujitayarisha kutumiwa na Mungu kila tunapotoka nje. Na sehemu ya maombi yako na sehemu ya muda wako na Mungu ambao pengine hujui utautumia vipi, unaweza kuwa ni muda wa kujitayarisha kiakili, kukusudia kuwa na fikira ambazo zitakutayarisha kwenda nje na uwe tayari kuzingatia yale yanayoendelea katika mazingira yako na utumiwe na Mungu wakati wowote ambao Mungu anataka kukutumia. Amen. Je, wewe huwafanya watu wapoteze furaha yao ukiwa karibu nao? Watu hufurahi unapoondoka? Au watu huhuzunika unapoondoka? Wanapokuona ukija, je, hao ufikiria, ah, vizuri, John anakuja? Au hao ufikiria, ole wetu, John anakuja? Unajua Dave huwa na mtazamo mzuri sana, na kwa jumla watu humpenda Dave, na Dave hupenda kila mtu. Sasa, nitakachosema, kitaonekana kwamba hakiwezi kuwa ukweli, lakini nawaambia ni ukweli. Katika miaka 40 ambayo nimekuwa, miaka 48 ambayo nimekuwa mke wa Dave, katika miaka 48, pengine naweza kukumbuka kwamba ni mara mbili, ndiyo Dave ameniambia hapendi mtu fulani. Mara mbili katika miaka
48. Ah, nafurahi nazungumza juu ya Dev na wala si mimi kwa sababu mimi Fikira zake kuhusu watu ni nzuri. Yeye huona uzuri wa watu. Kwake kila Mkristo ni Mkristo mzuri. Yule jamani Mkristo mzuri. Sijui kwa nini jambo hilo hunitatiza, lakini mimi hufikiria, hujui kama yeye ni mzuri? Hujui yeye hufanya nini katika siri? Na si hiyo tu, lakini wakati mtu alisema Yesu ni mwema, Yesu alisema kwa nini unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila Mungu. Kwa hivyo cha msingi ni kwamba ikiwa tuna wema wowote ndani yetu ni katika Kristo. Si wetu sisi binafsi. Kwa hivyo si kwamba natoa mashambulizi yote, lakini mambo ni kama hayo. Wafilipi mlango 4 mstari wa 8. Si Yesu ni mtu wa kufurahisha sana? Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo, wekeni fikra zenu katika mambo hayo. Kwa hivyo tunapaswa kuwa na fikra nzuri. Hatupaswi kuwa na fikra chafu. Upendo wetu unapaswa kujidhihirisha vipi kwa watu? Kusema ukweli, naamini kwamba vitendo vyote vya upendo huanza katika fikra zetu kuhusu jinsi tunavyoona watu. Jinsi tutakavyo tathmini thamani ya watu. Eti kwa sababu kila mtu aliye huko nje hayuko kama mimi, hiyo imeanishi wana kasoro? Lakini mimi niliishi miaka mingi nikifikiri hivyo. Na baadhi yenu yamkini bado mna mtazamo huo. Una nini wewe? Unawezaje kufikiria hivyo? Imekwaje hata ukaamua kuvaa vazi hilo? Unawezaje kufikiria kwamba nywele zako zinaonekana maridadi? Unaona, eti kwa sababu sipendi kitu fulani, hiyo haimaanishi kitu hicho ni kibaya? Sisi si vigezo vya kutathmini vitu. Jamani, mbona hampokei haya kwa njia nzuri zaidi? Sisi si vigezo vinavyopaswa kufuata na kila mtu ulimwenguni. Tuna haki na hao pia wana haki. Wakorintho wa kwanza 13:7 inasema upendo huvumilia yote. Sasa sikilizeni hii. Huamini yote yaliyo mema katika kila mtu. Upendo hufikiria mambo mazuri kuhusu watu, na upendo huamini kile kilicho bora zaidi. Sasa ni muhimu tuelewe swala hili la upendo huamini kile kilicho bora zaidi. Unaona, nafikiri hivyo ndivyo Deva alivyo. Unajua, hapo mwanzoni miaka mingi sana iliyopita, nilihukumu na nilikashifu na nilitafuta makosa kwa watu. Je, kuna watu waliokuwa kama mimi hapa? Wacha niongeze kitu kimoja. Niliwashuku watu. Niliwakashifu, niliwatafutia makosa na niliwahukumu. Sikuamini kile kilicho bora zaidi, niliamini kile kilichokuwa kibaya zaidi. Na hiyo ilikuwa kwa sababu nilifikwa na matukio mengi mabaya na nilikuwa nimeona watu wengi wabaya sana. Lakini ile hali kwamba nilikuwa na sababu ya kuwa hivyo, sikuwa na haki ya kusalia hivyo. Sasa nataka kusema hiyo tena. Eti kwa sababu una sababu ya kuwa na mtazamo hasi kwa ajili ya matukio ya zamani, punde tunapofahamu ukweli, basi hatuna tena haki ya kusalia hivyo. Kwa sababu Mungu anatupatia maisha mema zaidi, lakini ni sharti tuyapate kulingana na njia yake, si njia zetu wenyewe. Na kadri tunavyozidi kuwapenda watu, ndivyo tutakavyozidi kuacha kujifikiria, tutazidi kutabasamu, na tutazidi kuchukua muda wa kuwasikiliza watu wengine ambao pengine hatungependa kuzungumza nao, na tutakuwa na furaha zaidi. Lakini mimi sitaki kusumbuliwa. Basi, utasumbuliwa.
Watu wako kila mahali. Kila mahali. Huwa naamka mapema asubuhi ili niwe na angalau saa moja peke yangu nyumbani kabla Dave amke. Na Dave ni afadhali, lakini nakwambia ninapoamka huwa sitaki kusikia kitu chochote kwa muda mchache. Huwa nataka nipate kahawa yangu kisha nisisumbuliwe na mtu. Na Dave huamka asubuhi na kwanza kuimba, huwa anasema vipi wewe? Unaimba tena? Hivi majuzi niliwasimulia kisa cha jinsi yeye humimina sabuni ndani ya sahani zote usiku, na kimakosa nilimimina kinywaji changu ndani ya kikombe kilichokuwa na sabuni ya maji ndani yake, na nikanywa sabuni hiyo. Basi siku nzima Dave ataimba ule wimbo wa zamani unaosema, ninabubuji kwa milele yote. Ndiyo, nyumba yetu ina vichekesho chungu nzima. Katika umri wetu sasa tuna aina yetu ya burudani. Unaona, tunapoamua kuamini kile kilicho bora zaidi, na ni sharti tuanze na uamuzi. Kama una mtazamo hasi, unaweza kufanya mabadiliko makubwa leo kwa kusema tu, Mungu, unajua sitaki kuwa na mtazamo hasi tena, nisamehe kwa vile nimekuwa na mtazamo hasi. Nataka uanze kuninenea kila ninapokuwa na mtazamo hasi na unisaidie kubadilika. Unajua, tunapokuwa na tabia mbaya, tabia ni vitendo tunavyofanya bila hata kujua kwamba tunavitenda. Kwa hivyo kitu cha kwanza tunachohitaji kufanya ni kumuomba Mungu aanze kutufanya tufahamu yale tunayotenda, ili tuweze kumuomba atusaidie kuyatenda kwa njia sahihi. Unaweza kujifunza kuamini kile kilicho bora zaidi katika watu, kwa sababu utajiumiza usipofanya hivyo. Kile tunachoamini hutusaidia au hutuumiza. Hakitamuumiza mtu husika, kitatuumiza sisi. Mara nyingi mtu husika hata juu nafikiria nini, huenda akahisi uzito wa fikra zako ikiwa ni fikra hasi, lakini hata jua kile unachofikiria juu yake. Lakini wewe unajua na Mungu anajua, na fikra hizo hutuathiri. Tunapoamini kile kilicho bora zaidi katika watu, inakuwa rahisi zaidi kuwasamehe watu wanapoumiza hisia zetu. Ah, jamani. Unaweza kusema umenifanyia hivyo kwa makusudi na sitavumilia tena, au unaweza kujiambia nitaamini kile kilicho bora zaidi. Sidhani alijua kwamba alikuwa ananiumiza, au bila shaka siku yake si nzuri leo na kuna kitu kinamtatiza. Unajua watu wenye uchungu huwatia uchungu watu wengine. Watu huwa hawamki tu kila siku wakiwa na lengo la kuona jinsi wanavyoweza kuwaumiza watu wengine. Wana matatizo maishani mwao. Na tunapoona watu wakifanya hivyo, ni nafasi nzuri kwako wewe kama muumini kuwaombea. Petro wa kwanza 4:8 inasema, zaidi ya yote, iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi, husamehe na kupuuza dhambi za watu wengine. Tunapoamini kile kilicho bora zaidi katika watu, inakuwa rahisi zaidi kuwasamehe. Napenda hapo inaposema upendo husitiri dhambi. Je, wewe ni mtu ambaye hufichua siri za watu wengine, au wewe ni mtu ambaye huficha siri za watu wengine? Kama ungekuwa na siri, ungehisi salama kujiambia siri hiyo wewe mwenyewe? Mtu mwenye upendo hutoka nyumbani akiwa amejitayarisha akilini kuwasaidia watu. Tafakari hayo. Nimejifunza kufanya hivyo, na kama naweza kujifunza kufanya hivyo, basi mtu yote anaweza kujifunza kufanya hivyo. Leo asubuhi nilipokuwa nakutana na Mungu, mbali na kusoma na kujitayarisha kuja hapa, niliketi na nikafikiria kwa kukusudia. Unaweza kufikiria kwa kukusudia. Hupasi kungoja ili uone ni nini kitaingia akilini mwako. Chukua udhibiti wa fikira zako na ufikirie kulingana na jinsi unavyotaka maisha yako yawe. Hupasi kuketi na kufikiria kuhusu kile ulicho nacho na jinsi maisha yako yalivyo na jinsi ambavyo watu wamekutendea mabaya na jinsi nyenye. Basi niliketi leo asubuhi na nikafikiria hivi. Mungu, leo nikitoka nje nataka uweze kunitumia. Sitaki kukutumikia hapa peke yake. Nataka kukutumikia katika maisha yangu ya kawaida. Si katika huduma hii peke yake.
Sidhani kazi ninayofanya katika madhabahu haya imetosha. Kusema kweli, nafikiri Mungu anazingatia zaidi maisha yangu binafsi kushinda maisha ninayoishi mbele ya watu. Na sidhani nitakuwa na nguvu zozote katika madhabahu ikiwa maisha yangu binafsi, yani maisha ninayoishi sirini, hayako sawa. Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.